Mbona unapenda unacheka? Napenda. Napenda kusmile. So, kwa nini nune na niko na mrembo? Hapana. Sina kuwa niko hata mtu akipita saa hii anaona, bro vipi leo? Umekosana wale? Na kwa image. Lazima ni fly. Hata wewe pia ubidu fly. Ama? Si ndio. Kwa nini? Okay. Hiyo nimesha kuuliza tayari. Unataka kuniuliza nini? Sa, unaona tunaweza match? By the way, kwa siku moja hivi, siwezi kukonfirm. But, tuwaji tuwe zidi kuwasiliana, tuwe kalibu, tujuane, nijue unapenda nini zaidi, ukiache hivyo ambavyo unaniambia kwa sahi. Lazima nijue vitu vyako vya ndani zaidi, na wewe pia uvijue vya kwangu. So, na wewe ulikuwa unaniuliza wewe unapenda nini? Napenda muziki, napenda, najipenda pia. Yeah. Yani nasema vitu ambavyo unapenda kufanya kwa sana. Kwa sana. Yani vinye zinafurahisha, unaona. Kutembea, kusikiliza muziki, kutazama movie. Watching. Yeah. Ni hivyo tu sana sana. Yani hivyo ndo viko karibu. So for the time being yenye umekuwa Kenya, unaiona aje? Ama unaweza comment aje? Unaweza sema aje huku kuko aje? Kuko poa. Kuko poa. Kuna watu wengi ambao ni tofauti na huko ambako nimetoka. By the way, chakula ya Kenya kama hivi. Ni kizuri. Sasa tuseme Tanzania mnapenda wali. Mimi pia. Napenda sana ubwabwa. Tunaita ubwabwa. Hiyo ndo main staple food sasa ya Tanzania. Inye watu wanakula sana. Wanapenda ubwabwa. Wali. Ugali. Beans. Nyama. Yeah. Ni vitu ambavyo vinalolo kwa nyumba tofauti tofauti. Pia ni cheap. Hata mtu ambaye hana pesa mingi anaweza kabai. Sasa wewe ni Mkristo ama Muislamu? Islamic. Muislamu. And you? Mimi ni Mkristo tu. Mungu ndo atajua. Sisi. Si ndio? But uwezi jua ni mfano tumekutana leo. Ukiacha mbali dini. The way tutakapokaa, tutaongea, tutadiscuss zaidi kwamba tufanyaje. Mimi niji kwako ama wewe uje kwangu. Si ndio? Ndio. Je, unaweza kuja kwangu? Si tukielewana tu ni sawa. Si ndio tunaelewana? Ama? Kuna kitu umeka hapa, ni nini? Kitu gani? Okay, fine. Mimi sina chochote. Nimependa jino lako la ndani. Lilikuwa bovu ama? Jino gani? Si ukule sasa, mbona uli? Mimi niko sawa. Ama chakula mbaya? Sasa ili umepika hivyo vizuri. Wazazi wako wanapenda unachokifanya? Kufanya kama kazi ama? At first, mamangu hakukuwa anapenda. Yaani alikuwa ananiambia hapana, chukua kosi ingine, unaona? But unajua sasa ukilazimisha mtu kitu apendi, sawa, nitatoka, niende nifanye, lakini bado passion haiko hapo. Kweli, kweli. Sasa mamangu hakukuwa anapenda. Alikuwa But for now? Amekubali tu, ibidi ameitikia. Tushingo upande, tunasema. Na unafanya kumfurahisha ama unafanya kwa ajili yako? Kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Oho. Sawa? To enjoy, tule. Umesema unapenda kuswim? No. Nimesahau. Na sana napenda kudance. Kudance. Tukatafute club. Midnight. Then tukadance. Ama? Sawa. Sina kapoa? Uko sawa. Okay. Najishuku. Kwa nini? Ufai kuniuliza, mimi ndio nafaa kukwambia kama unakaa poa ama ukaipoa.
No. Yani, ni vile tu kwamba tukimaliza kula, nikakupatia kile kitu ambacho nakipenda wewe zaidi. Mhm. Nipokuwa mimi kuna vitu ninavyovipenda. Hizo vitu ni kama si unapenda ku dance. Mhm. Twende kwenye ku dance. Na wewe unaimba. Eh, na naweza nikaimba na uka dance. Si ndio? Ndio. Okay. Sasa huku Nairobi unakaa wapi? Azin,